alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu wa Islam, leo tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, na leo hui ikiwa ni sikukuu. Kwa hiyo ndugu wa Islam, tunaloombwa kufanya sikukuu hii kwa njia ya amani na katika malezi ya Uislamu kabisa, kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu kwamba tutembeleane, na vile vile halikadhalika wale ambao wana uwezo wanatakiwa wawasaidie wale ambao hawana, ikiwa mafakiri, mayatima na maskini. Lakini leo hii tumeona wale matajiri wengi ambao wanakuwa wana mali nyingi, na kushangaza kwamba inakuwa tunajisahau, na kujisahau hiyo kwamba mtu kwamba anaona kwamba ile mali aliyokuwa nayo, anaona kwamba kama ametafuta mwenyewe, kumbe ile ni mali ambayo ni kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu wa Islam, tunatakiwa tujitahidi kabisa kutoa zaka, kuwasaidia maskini, na kutoa sadaka vile vile kuwasaidia maskini. Halikadhalika huu mwezi wa Ramadhani, kwa vile tulivyokuwa tushaumaliza, leo tunakula sikukuu, lakini ueleweke kwamba kesho yake kuna funga ya sita. Kwa hivyo tujitahidi, na katika hii funga ya sita tutekeleze hii ibada ya funga ya sita. Ni faida kubwa sana tutapata ndugu wa Islam, na tukifanya hivyo tujue kwamba tunajiwekea mambo mazuri huko ambako tunakwenda, na tunakokwenda tu kwenye mambo mazuri zaidi. Hapa ulimwenguni ni mpito tu ndugu wa Islam, ni kama tunapita njia tu ndugu wa Islam. Tunatakiwa tujitahidi kutekeleza mambo mazuri huko tunakokwenda ndugu wa Islam. Kwa hivyo ikiwa unacho, unatakiwa na mwenzio msaidie, isiwe kwa tunajipamikizia sisi tu, au tupate sisi tu, au tujibanikizie sisi tu vilivyokuwa vizuri. Tunatakiwa na wenzetu walikuwa maskini tuwasaidie, na siku yenyewe ni leo ndugu wa Islam. Mambo ya akhera ndo mazuri zaidi ndugu wa Islam. Hapa ulimwenguni kama alivyokuwa ametangulia kusema kwamba tunapita tu, lakini huko tunakokwenda ndiko kulikokuwa kuna maisha ya milele. Kama umeangukia pazuri, basi ndo utakuwa umefuzu. La kama itakuwa hukuangukia pazuri, umefanya mambo ya mabaya huko ulimwenguni, mwizi ilikuwa ndo wewe, mkabaji ilikuwa ndo wewe, na tuna vijana wetu wengine ni wakabaji, hasa mitaa yetu ya Mboriborini. Huku tuna wakabaji, popote ukisema Mboriborini tu, basi mja yote anakuwa anaingiwa na huzuni kutokana na vijana wajifanya kabakaba, au wajifanya kwamba wao ni watu wa mapanga. Kumbe hawajui kufanya mambo hayo, watafanya hapa hapa ulimwenguni tu, lakini wajue kwamba kwa yoyote uliokuwa umemdhulumu kwa kumpiga mapanga bila kosa lolote, ila kutaka kumdhulumu tu kumuibia, kwanza ujue kwamba wizi ni mbaya, kwamba wizi pindipo ukumuibia itabili lazima nicheke kwanza. Nakwambia nyie wakabaji, nyie ikiwa wakabaji wa Mboriborini, ikiwa wakabaji wa Nyarugusu,
ikiwa bagaji siji wa mwembe jogo, mawote tunao wakabaji yao, na nyote mnajulikana. Kwa hivyo msijione kwamba hapa ulimwenguni kwamba mnapata, hampati ndugu zangu. Mshawachinja wangapi na leo hamna kitu? Sasa msifikirie kwamba katika uchinjaji huo ambao mnawachinja watu kwamba mmesahaulikana au wanakusubiri ni akhera bwana. Kama mmewachinja miguu, kama mmewachinja mikono, kama mmewachinja vichwa, kama mmewachinja pua, hao wanakusubirini siku ya mwisho na mtenda kujibu. Na kupeni wasia ndugu zangu ambao ni wakabaji wa humo mahala nimekuwa nimetaja huko. Kurudi kwa Mola wetu haraka haraka. Na kama unamjua nani umempiga mapanga, basi umfikie haraka haraka kwa kwenda kumuomba msamaha ili akusamehe. Hukwenda, ahera yuko na wewe, wala hatokuachia. Kwa panga ulilokuwa umempiga, ikiwa mguuni, ikiwa shingoni, ikiwa usoni, basi ujue kwamba dhambi hiyo haitosameheka mpaka siku ya akhera, wakati ambao mnafufuliwa, na atasema kwamba atakusubiri mwelekee kwa uwanja wa hukumu. Na kwa nini umempiga panga? Umempiga panga kwa sababu ya wizi wako tu? Umemuibia kwa wizi wako tu au dhuluma yako tu kutaka kumdhulumu? Sasa mimi nawaambia ndugu zangu wote walikuwa wanajifanya wao wakabaji au kupiga mapanga watu, huo mtindo wa uache mara moja, na hii nchi iwe na amani, kwa sababu nchi sasa hivi haina amani. Wezi wa mapanga mnaitoa amani nchi hii. Na naviomba vyombo vya serikali kutembelea mitaa hii, kupiga doria mitaa hii, kwa sababu watu wamepewa viungo sawa na Mwenyezi Mungu, lakini watu waovu wanaweka ulemavu. Wengi washakuwa walemavu katika nchi yetu hii. Naiomba serikali kwamba iwapitie watu hawa, na wanajulikana majumbani mwao, sio kama hawajulikani, na wanaonekana. Hata vyombo vyetu vya ulinzi tunaviomba vipitishe uchunguzi viwajue, ili nchi iwe na salama na wananchi watembee kwa amani. Kama leo siku ya sikukuu, basi watu washajipanga tayari kwa kupiga mapanga watu, washakuwa tayari kupiga mapanga watu. Hawafikirii kwamba ule mwili umwezo kumpiga mapanga, akitoka damu ile, damu ya Muislamu inatoka, kwamba umezulumu na umefanya dhuluma kubwa sana. Hawafikirii hilo. Basi mimi naomba ulinzi uimarishwe, hasa wakati huu wa sikukuu baada ya mfungo mtukufu wa Ramadhani. Ndugu wa Islam, wema sio kama unamalizika tu, au swala sio kama zinamalizika tu wakati wa kwamba Ramadhani imekwisha. Sala izidi kuendelea, kwa sababu mwezi wa Ramadhani tumeona watu wengi misikitini, tumeona vijana wengi misikitini. Sio kama Ramadhani imekwisha tena kwamba leo watu na wao swala hiyo zimekwisha. Tuendeleze na tulete toba ya kweli kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye ulimwengu, aliyeumba mbingu na ardhi, aliyeumba vilivyomo vyote vya ardhini na mbinguni, na vyote ambavyo tunavijua sisi, vinavijua nafsi zetu na visivyojua nafsi zetu, vyote ni vyake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yeye ni mmoja tu, wala hana mshirika. Wa anna Muhammada abduhu wa rasuluhu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndio mwokozi wetu huyu. Kwa hivyo mara nyingi tu tunamtakia amani na rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumswalia kwa wingi. Tusifanye mchezo, tusifanye mzaha ndugu wa Islam. Hapa ulimwenguni Mwenyezi Mungu hakuumba majini wana wanadamu kwa jambo lolote, ila kwa kumuabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na tumeletewa mtihani. Ukifuzu mtihani utapata pepo, ukifeli mtihani utapata moto. Kwa hivyo ndugu wa Islam, tunaambiwa kwamba baada hii funga ya Ramadhani, baada ya sikukuu ya kwanza, kwa wenye kuweza wakipata na sita, basi
kwamba funga ya sita inafuta, yani funga ya sita thawabu zake ni kama umefunga mwaka mzima. Sasa hapa sisi tupate nini tena jamani? Kwa upendeleo alikuwa akatupendelea Allah subhanahu wa ta'ala, Allah mmoja tu, wala hana mshirika, wa anna Muhammad abdu wa rasul, tupewe nini tena? Hii ni upendo wa hali ya juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Na ametuletea vitu vingi katika ulimwengu. Ametuletea vyakula, vya nafaka, ametuletea matunda. Sasa tupewe kitu gani tena jamani? Yeye tumwabudu tu Allah azza wa jalla. Hiu pumzi tunazofuta hizi ni bure, wala hatulipi. Ingekuwa zinauzwa pumzi hizi, sema maskini sote ingekuwa tushakufa sasa hivi. Kwa sababu ingekuwa hatuna uwezo hata kuzinunua pumzi hizo. Leo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa bure pumzi hizo kwa kumwabudu yeye tu Allah azza wa jalla. Tena ametuumba yeye Allah azza wa jalla kwa kutupatia neema hizi hapa ulimwenguni na kutupatia neema huko akhera, wala si hatukutengeneza chochote, vyote ametengeneza Allah azza wa jalla. Kwa nini tusimwabudu Allah azza wa jalla tukasali sala tano, tukamtaja kwa wingi, tukamdhikiri kwa wingi, eh? Na yeye kila kitu ametupa Allah azza wa jalla. Ametuumbia vitu vingi katika ulimwengu. Na kesho akhera ametuwekea vitu vingi kwa mwenye kufuzu. Huko tunaambiwa kutakuwa na watoto ambao watakuhudumikia wewe katika pepo wa hirimu ya ujana kabisa. Watoto hao ambao wewe watakuletea magilasi, ikiwa ya juisi, ikiwa ya maziwa, ikiwa ya mvinyo, lakini mvinyo wako tunaambiwa kwamba hauleweshi kwamba mtu azungumze maneno yalikuwa machafu. Asali itakuwa, kuna mito ya asali inapita, watu watakuwa katika makochi, wameegemea katika makochi, wanaangaliana. Tena jamani tupate ni nini jamani? Kitu tumwabudu tu Mwenyezi Mungu. Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu wewe ni mkubwa. Mwenyezi Mungu unapaswa kuabudiwa. Mwenyezi Mungu wewe ni mmoja tu, wala huna mshirika. Wa anna Muhammad abdu wa rasulu. Wewe ni wewe tu Allah azza wa jalla. Allah wewe hukuzaa wala hukuzaliwa. Wewe upekee, wala huna mshirika. Wa anna Muhammad abdu wa rasulu. Allah wewe ni mmoja tu, wala huna mshirika. Wa anna Muhammad abdu wa rasulu. Ya Rabbi, ya Rabbi bi husnil khatima. Ya Rabbi husnil khatima. Ya Rabbi husnil khatima. Siku hiyo ni siku nzito, ndugu wa Islam. Kuna wengine ambao wanabishana na Mwenyezi Mungu. Kwa hakika hao wamejidhulumu nafsi zao wao wenyewe. Sisi wa Islam tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa, na wala hakufanana na kitu chochote, na uwezo wote ni wake yeye. Na Allah azza wa jalla akisema tu kwamba kitu kiwe, basi kinakuwa wakati huo huo, wala hakicheleweshi. Kupata amri tu kun fayakun, jambo liwe, basi linakuwa wakati huo huo. Ndugu wa Islam, tujitahidini sana baada mfungo wa Ramadhani, ibada ziendelee mpaka mwisho wa mja siku ya kutolewa roho. Ibada hizo za swala, za kutoa sadaka, za kutoa maneno mazuri kwa watu, kuwasaidia watu, basi ziendelee. Tusifanye mchezo katika ulimwengu huu jamani. Tusifanye mchezo katika ulimwengu huu. Tusifanye mchezo katika ulimwengu huu. Tuwasaidie maskini, tuwasaidie mayatima, tuwasaidie mafakiri. Pesa mnazo matajiri, saidieni misikiti. Umeme ununuliwa katika misikiti. Walimu wa madrasa hawana mshahara. Angalau watu mliokuwa mna mapesa, mwekee walimu wa madrasa mshahara isipungue kwenye 400,000 kwa mwezi. Tutizame, tuorozeshe vyuo vyote. Tusaidie jamani. Hii ndio dini ya Mwenyezi Mungu. Tumeambiwa tupiganie dini kwa mali zetu, kwa nguvu zetu, kwa midomo yetu. Tupiganie dini Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo, kwa haya machache, nafikiria mmenielewa vizuri na mmenifahamu vizuri maneno nilikuwa nimeeleza leo hii.
wakukupendeni Waislamu wezetu wanaume na Waislamu wezetu wanawake. Muyashike haya jamani. Maana ya Uislamu ni kumnyenyekea Mwenyezi Mungu. Kama tulivyokuwa tumeambiwa, kul sema ina hudallahi wa huda. Uongoze Hasani uongozi wake Mwenyezi Mungu. Wa umirna na tumeamrishwa lituslima tumnyenyekee li rabbil alamin mola wa limwengu wote wa anakimu solata na tumeambiwa tusimamishe swala watakuhu na tumche yeye wa huwa nae ladhi ndiye ilahi ambaye turjaun mtarejeshwa kwake. Ndugu Waislamu, maisha ya akhera ndio mazuri wakati ukifuzu. Wakati mizani yako ikiwa mema imenamia kwenye mema mengi, basi tujitahidini sana ndugu zetu, tujitahidini sana ndugu zetu kumwabudu Mwenyezi Mungu na kuamini kwamba yeye ni mmoja tu, wala hana mshirika, wa ana Muhammad abduhu wa rasulu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunampenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunazungumza katika kalbi yetu ya nafsi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunampenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndo mtume wa umma wa mwisho. Huyu ndo mtume wa umma wa mwisho. Huyu ndo mtume wetu. Yoyote ambaye yuko katika umma hii, huyu ndiye mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidul Majid. Ndugu Waislamu, katika adhabu ya kabri hatuiwezi adhabu ya kabri. Na tusijione kwamba tuko ulimwenguni. Tujue tu siku yote tutakuwa katika tumbo la ardhi wakati wowote. Ndugu zetu kaka zetu watakuja kutushindikiza katika tumbo la kabri. Tumbo la kabri litakusaidia ni swala ndio litakayokusaidia kwenye tumbo la kabri. Hapo kama swala unayo, basi itakuombea. Wale malaika wa adhabu akifika, basi sala itakuombea na utakuwa salama, na kaburi lako litakuwa na nafasi kubwa. Ikiwa ni mtu mbaya, kuna nyoka wakubwa katika kabri, kuna nge wakubwa katika kabri, kuna matandu makubwa katika kabri, au yule mkali wa nakiri na mbwa na waka moto akija kwako wewe, je, tuna pa kukimbilia tukifika hapo? Jawabu hatuna. Kwa sababu juu kumewekwa ubao, juu zaidi kumewekwa mchanga, juu zaidi kumewekwa mchanga wa tani tatu za mchanga. Utaweza kutoka? Huwezi kutoka. Hapo ukifika ndo umefika. Ikiwa wa adhabu, adhabu. Ikiwa umeokoka, ndo umeokoka. Kwa hivyo tujitahidini kufanya mema ili tuokoke, ili tuwe katika watu wema tutakapofika ahera na tupate pepo ya Mwenyezi Mungu. Pepo ya Mwenyezi Mungu jamani, huko ni kuzuri huko, na kila mmoja anawania swala hilo. Na hiyo kama ni chuo kikuu, basi chuo kikuu cha kuitizama ahera. Hivyo vyo vikuu vyote mnavyosema hivyo ni mchezo tu wa ulimwenguni, lakini watakaofuzu ambao watakamatana dini ya Mwenyezi Mungu, kumjua Allah mmoja, kumjua Mtume Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, na mitume waliokuwa wamepita wote sisi tunawapenda, wote tunawakubana, wote tunawapenda sisi. Lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa mwisho na ndo mtume wa umma huu. Tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama salaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamina innaka Hamidul Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamina innaka Hamidul Majid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.